naibu wa rais, mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. Mimi huogopa Mwenyezi Mungu peke yake, ujimoto na umeme, sio binadamu hapa duniani. Mimi usifikirie ukitukana wabunge nitakwambia uache matusi. Nilisemea Rift Valley, respect is earned. It is never demanded through coercion, blackmail or insults. You earn your respect. If I am a national leader, I must earn the respect of other leaders. I should never insult other leaders, calling them tokonia na mambo kama hiyo. Sasa nikisema hiyo ndio naambiwa nikuje niseme hapa Mount Kenya. Niseme nisiseme? Mutakubali huyu mweti aitwe Gakunia? Ama huyu Mumeru Mutune aitwe Komerera? Sasa Mumeru kama huyu Mutune akiitwa Komerera, hata anajua Komerera ni nini? Ama uite ukiita Rahim Kuda Gotome atajua ni nini? Ndio nimeuliza kwa heshima. Please usitukane viongozi wengine. Usidharau viongozi wengine. Hata kama uko na ofisi kubwa namna gani, tumeona wakubwa wengi. Tuna rais aliyetuita sisi ni takataka na ghasia za siasa. Leo hii yeye sio rais. Heshima ndio kitu ya muhimu. Una mobilize bloggers atiwashinde kwa Facebook wakitutukana, endelea, lipa zaidi. But you shall not hide behind the veil of your community or ethnicity to advance your selfish parochial interest at the expense of the nation. We shall not allow you to do that. Kweli si kweli? Tukiuliza tuungane, ni tuungane tuongee kwa sauti moja kwa minajili ya maendeleo ya Mlima Kenya. Lakini tunaambiwa hapa kwa Mlima Kenya ni lazima nyinyi wote viongozi ambaye mumechaguliwa munifuate mimi niwapeleke ninakotaka. Na mimi nimesema kama kiongozi wa Mlima Kenya na kama kiongozi wa wabunge, hawa wabunge mimi sitanyamaza wakiteswa hapa Mlima Kenya. Hawatateswa nikiwa mimi ndio kiongozi yao. Sitakubali wewe ukiwa kiongozi wa ngazi yeyote uambie huyu Daktari Mweti na viongozi wengine ati wao ni Gakonia ama ni Komerera ama ni Kuda Agotome sababu amekataa kukufuata kwenda kwa dance usiku. Sitakubali hiyo mimi. Sasa nasikia sababu nimesema nikiwa Western, nimesema nikiwa Rift Valley, hatutaki siasa za kutugawanya kama watu wa Mlima Kenya. Naambiwa ati ile ninasemea Western na Rift Valley nije nisemee hapa kwa Mlima. Leo nilisema nimetoka Laikipia iko Mlima Kenya. Niko hapa Meru iko Mlima Kenya. Nitaenda Nyeri iko Mlima Kenya. Nitaenda Murang'a iko Mlima Kenya. Nitaenda kwetu Kiambu iko Mlima Kenya. Na nitaambia watu wetu tusikubali siasa za kututenganisha na Wakenya wengine. When we are bestowed with that high honor to hold a position of respect, to hold a position of honor in a national office, if we truly believe that we hold offices that bestow on you the role of being a symbol of national unity, seek to unite the people of Kenya, not the people of Mount Kenya. If I am leader of majority in the Republic of Kenya, I am not leader of majority in Mount Kenya alone. I should seek to unite the people of Mount Kenya and seek to unite the people of Kenya. And I want to advise all our leaders, including our members of parliament in the National Assembly, because we are national leaders. If we are national leaders, please, let us unite the people of Kenya. Hii mambo tunasema ya one man, one vote, one shilling, one man, one wife, one kilometer, one vote. Sini sawa? Tuseme, lakini tukumbuke, sisi ndio viongozi leo.
nikizimama hapa niwaambie lazima tupate one man, one vote, one shilling. Sawa, nimesema. Halafu, wewe utabadilisha formula? Formula ya one man, one vote, one shilling inabadilishiwa Senate. Ikitoka Senate, wanakaa chini na commission inaitwa CRA. The Commission for Revenue Allocation. Hiyo commission iko kwa ofisi ya naibu wa rais, ni wa hapa Mlima Kenya. Sindio tumeambiwa? So, ukitaka one man, one vote, one shilling, piga report kwa ofisi ya naibu wa rais. Muambia ite commission ya CRA. Watengeneze formula ya one man, one vote, one shilling, ama one kilometer, one vote. Hiyo. Ikitoka hapo, peleka cabinet. Sindio? Kwa cabinet ya Kenya, mumesikia tuko na watu wako ndani ya cabinet kutoka Mlima Kenya, 10. 10 cabinet secretaries. 7 cabinet secretaries, attorney general, secretary to cabinet na wengine hapo. Zaidi ya hiyo, kiongozi wa bunge la kitaifa ni Kimani Ijongwa. Kutoka Mlima, speaker, deputy speaker wa Senate, mahali hiyo formula itaenda, anatoka Mlima, anaitwa Kadhure. Let us be honest with each other, gentlemen and ladies. Tumeshika serikali miaka mbili. Sijasikia wakati tumeingia kwa serikali, tukisema sasa tuko na serikali, sio turudi kwa raia, tuachochee one man, one vote, one kilometer. Twende kwa ofisi ya serikali, we use the powers that we have been bestowed on us by the people of Kenya and the offices we have, to make it a reality that one man, one vote, one shilling. But when we are confronted by our own personal challenges as the political class, we will now want to hide behind the veil of our ethnic communities. Hiyo siasa ya watu kujificha na kabila zao na maeneo walikotoka tuziache nyuma. Sisi tuangazie umoja wa taifa letu. Neguwa Doamero. Hatujachaguliwa vile rais alituambia siku ya Madaraka. Kwa bunge la kijiji. Tumechaguliwa kwa bunge la kitaifa. Tupeleke maneno yetu ya kijiji kwa bunge la kitaifa. Lakini tusiwe viongozi wa kitaifa ambao tutaingia kwa siasa ya kuwagawanya watu wa nchi yetu kwa misingi ya maeneo wanayotoka ama kwa misingi ya ukabila. And I must thank you, Mr. Speaker, sir, because you lead by example. Nimesikia tukiambiwa ati Wetangula akikutana na MCAs wa Western Kenya, haambiwi yako na ukabila. Lakini viongozi wa Mlima Kenya, wakiitisha umoja wa Mlima Kenya, wanaambiwa ni ukabila. Let the truth be known today. When Speaker Wetangula meets with MCAs and other leaders from Western Kenya, he does not coerce leaders. He does not insult. He does not intimidate leaders and tell them that you must follow me. I am the kingmaker. I am the king of Western Kenya. He does not. He brings together the people of Western to pursue development and matters that are of interest to the people of Western Kenya. But we have a problem in Mount Kenya. Na tusidanganyane. Tuko na shida. Sisi hatusemi tuungane kwa umoja wa watu wa Mount Kenya ili tutafutie wakulima wetu wa majani chai bei bora ya majani chai. Hatusemi tuungane ili tutafute bei bora ya kahawa ama ya maziwa ama tukamilishe barabara za Mau Mau na zinginezo kama hiyo ya ni ya Kanyakine. Ya Kanyakine kwenda Mitungu kutoka Kionyo.